Hii ni HMG Africa. Back to Africa Movement. Katika muendelezo wa makala ndani ya HMG Africa ambapo tunaangazia historia za makabila mbalimbali, mila na tamaduni zao, pamoja na desturi za makabila haya. Leo tunaangazia jamii ya Warangi, moja hapo kati ya makabila yanayopatikana mkoani Dodoma. Warangi wapo kati ya Babati na Kondoa, lakini makazi yao hasa ni katika wilaya ya Chemba na Kondoa. Kondoa ni moja hapo wa maeneo yenye historia kubwa Tanzania na Afrika. Na mji wa Kondoa ni wa kihistoria katika ukanda huu. Ulianza kama kituo cha kupumzika watumwa waliokuwa kipelekwa pwani. Njia moja ya watumwa ilipita katika mji huu na kumbukumbu yake ni mtaa unaoitwa Ubembeni. Asili ya kuitwa hivyo ni kutokana na kukaliwa na kabila la Wabemba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale biashara utumwa ilipopigwa marufuku. Na asili ya neno Kondoa inatokana na mto unaopita karibu na mji ambao Warangi waliuita Mkondoa wa Irangi. Pia mji wa Kondoa hujulikana kama Ula. Hapa palikuwa na soko la zamani na biashara iliyofanyika hapo ni ila kuuziana na kununuliana vitu. Mahali hapa kwa Kirangi paliitwa Ula, ikiwa na maana anunua. Mitaa ya mji wa Kondoa ina majina ya matukio au watu maarufu wa wakati ule. Mfano Bembeni, kama nilivyodokeza hapo awali kwamba ni watu wa kabila la Wabemba kutokea huko Kongo waliokaa hapo. Mabaki ya kabila hilo la Wabemba bado wapo hadi sasa. Pia kuna mitaa kama Iboni. Eneo hili kulikuwa na mtu maarufu sana, mtawala eneo hilo. Mtu huyu aliheshimika kwa hekima na busara zake, au kwa Pakacha. Jina la mtawala liitwa Pakacha, ambaye alikuwa kiongozi wa kimila wa eneo hili. Asili. Tumezoea kuwaita Warangi sanjari na lugha yao ya Kirangi, lakini wao kimatamshi halisi ya lugha yao ni Valangi na wanaongea lugha ya Kirangi. Warangi ni kati ya makabila yaliyotokea Mijikenda nchini Kenya, walipoingilia wakati wanasafiri wakitokea nchini Ethiopia. Hadi leo kwa muonekano wa Warangi wanafanana sana na Wahabeshi. Wana sura nyembamba, pua ndefu na nywele za kuchanganya asili ya Asia na Afrika. Safari ya Warangi haikuwa rahisi sana, kwanza ukichukulia umbali walikotoka na pia mabadiliko ya hali ya hewa, ukiwemo ukame waliokumbana nao kwenye maeneo mbalimbali waliopita. Hali hiyo iliwasababishia wabuni mbinu mbalimbali za kutafuta maji wakati wa kiangazi. Walipofanikiwa kupata maji katika eneo husika, waliamini mahali hapo panafaa kuishi na waliloea na kuanza kuishi hapo. Katika safari yao iliwafikisha mahali walipo, walitangamana na makundi mbalimbali ya makabila mengine, yakiwemo yale ambao kwa asili hayatulii sehemu moja. Walakini wao wamefanikiwa kubaki kama walivyo, japokuwa kuna athari ndogondogo za lugha yao kimatamshi. Baadhi ya makabila wanaopakana nao ni Wamasai, Wasandawe, Wairaki, Waburunge, Wasi, Wagoroa na Wabungwe. Licha ya lugha yao kuasiliwa kwa mbali na makabila waliotangamana nayo, lakini ndugu wa Warangi si kwa lugha tu bali hata kwa asili ni Waburungwe. Warangi si wengi sana kwa idadi, lakini pamoja na uchache wao kinachofanya watambulike kuwa wapo ni ile hali ya kujivunia asili yao. Maana sifa yao kubwa ni kukuza na kupenda sana kuongea lugha yao. Mrangi huzoesha kuongea lugha yao tangu akiwa mdogo, na hivyo kumjengea mtoto huruka kujivunia asili yake. Ukibahatika kufika kwenye maeneo ya kiini cha eneo la Irangi kule Kondoa, kwenye maeneo ya Bereko, Kikole, Kisese, Masange, Mnenia, Chandama, Chemba, Goima, Mrijo, Kolo, Soera, Changaa, Thawi, Kingale, Suruke, Dalai na maeneo mengine, utashangazwa na baadhi ya mambo yao. Hata hivyo, sehemu wanazofanya biashara zao za mazao hutumia sana lugha ya Kirangi. Wao ndio Warangi, jamii ya watu wanaopenda kujiweka karibu mno kwenye mambo yao na kujivunia sana asili yao, na si rahisi kugubikwa na jamii nyingine. Namna yao ya kulinda hadhi yao ni kwa upole, si ubabe, kwani kati ya makabila yenye sifa upole na ukarimu wa kiwango cha juu, Warangi ni kabila mojawapo. Kama nilivyosema hapo awali, ndugu wa Warangi ni Wabungwe. Hivyo Mrangi akiongea na Mbungwe wanasikilizana na kuelewana, lakini Mrangi hapendelei kuongea Kibungwe. Hata kama anaelewa yanayotamkwa na Mbungwe, yeye atajibu kwa Kirangi.
Warangi katika kujivunia mambo yao husema kuwa ukisikiliza lugha ya Kibungwe inapoongewa ni sawa na kumsikiliza mtoto mdogo wa Kirangi anavyojifunza kuongea. Warangi na Wabungwe ni watu wa asili moja. Ilitokea kwamba Warangi walipofika Babati waligawanyika makundi mawili wakati wakielekea mahali walipo hivi sasa. Mgawanyiko huo ndio uliozaa sehemu mojawapo ya Wabungwe kutokana na kutekelezwa na wenzao mahali hapo baada ya kwenda kuinda kanga. Inabainishwa kwamba vijana wa jamii ya Kirangi walikwenda kuinda kanga kwenye maeneo ya pembezoni na walipofika yani Babati walikawia kurudi na waliporudi hawakukuta wenzao walioendelea na msafara wao na hivyo wao waliachwa hapo. Hawakujihangaisha kuwafuata bali waliamua kubaki mahali hapo. Ndipo wakajulikana kwa jina la watu walioachwa hapo kwa sababu ya kuinda kanga. Kwa lugha ya Kirangi ndege aina ya kanga anayefanana na kuku huitwa mbue. Basi wale watu kutoka jamii za Kirangi walioachwa kwa sababu ya kunogea na kuinda mbue wakajulikana kama Wabungwe tangu wakati huo. Ndio maana ukisikiliza lugha ya Kimbue na Kirangi zina mwingiliano wa karibu. Laiti singekuwa mambo ya kuinda kanga pengine wangeendelea kuwa pamoja. Utamaduni na chakula. Chakula kikuu cha Warangi ni ugali wa mahindi au uwele na mboga zinazotumika ni kama vile maziwa yani masusu, mlenda ambao ufahamika kirumbu na nyama. Warangi hujishughulisha na kilimo cha mazao ya chakula na biashara. Mazao yao ya chakula ni kama uwele, mtama, mahindi na kadhalika. Na mazao yao ya biashara ni kama vile karanga, alizeti, njugu, mawe na kunde. Vazi rasmi la kabila hili ni kaniki, lakini wengi wanavaa mavazi ya Kiarabu, yakiwemo hijabu, kanzu na kadhalika. Kuhusu ngoma, Warangi wana aina ya ngoma inayoambwa na ngozi ya wanyamapori hasa dikidiki. Kwa Kirangi huitwa ntangasa. Ngoma hiyo ni kama mdundiko wa Kirangi ambao huchezwa na watu wa kabila hilo mara nyingi mchana hasa wakati wa sherehe kama harusi na kadhalika. Majina yao mara nyingi huendana na wakati uliopo, kwa mfano mwasu ni jua, mbula mvua, nchira ngozi, nyange ndundia, kichiko yani masika, salasala kimvua kidogo, mjira kifuta, mwapwani ichuka, ruji kidunda na kadhalika. Ndoa na uhusiano. Awali Warangi walipenda kuoana baina ya jamii zao wenyewe, na kama ilitokea wakaoana na jamii nyingine za pembezoni, basi yule mtu wa jamii hiyo ndiye aliyegubikwa na silika zao na si wao kugubikwa na silika za ugeni. Hata sasa hali hiyo inaendelea kwa jamii hii, si tu wa kuvutia kwa namna hiyo, lakini ukweli ni kwamba Warangi wamebarikiwa sana na maumbile yao ya kuvutia sana, maana wengi wao ni wambuji yani warembo na wenye rangi mchanganyiko. Hiyo ndio historia kabila la Warangi, na hii ni HMG Africa. Baki tu Warangi Movement.